Mnaweza kaa bila simu for like 30 minutes. Eh, na wewe unaweza kaa bila kutuvlogia for one day? Kuna kitu ime happen. Wapi na niogopa? Nimeona umesema Vera mahali kwa status yako, sijui Vera. Oh, ni hiyo Vera, ni Vera. Na wewe? Ni Vera. Matembe? Vera kununua gari. Vera kuimba, Vera ni msanii. Ametoa wimbo. Vera ni msanii, Amisa Mobeto. Ametoa wimbo na Amisa. Peke yake. Na kale kale kacha Kenya alikuwa anatuchezea kile acha ameomba nini? Kale katiza. Eh, huyo tena kwani na mtu hii. Ametoa wimbo na Vera. Yaani Vixen sasa reach to expectations zako za kuipa yake. Eh, lakini hiyo ilikuwa poa hiyo wimbo. Ni iko poa? Eh. Mimi nasema linganisha sauti. Ngoja ngoja tuweke wimbo, patia wimbo, ngoja tuweke. Uko mbele. Hapo. Anga. Sikia. Kwa amemwimbia. Anga mdemu naye anafanya usisikie na try kulinganisha sauti. So ndio nakuuliza visa vyote amemwimbia. Wewe kwa afadhali. Ako afadhali? Na mbali sana. I think Tessa alikuwa anasema Vera ame sample your song. Amu alikuwa anasema? Ameiba sauti. Ameiba Miss Gina si. Hata yosi kusample. Kusample ni ka beat na nini. Sikia. Aja sample. Abu andisha tu yumba ya Vera tusikia mpaka mwisho tafadhali. Si Benz.
angea kwa hiyo scene yote. Umecheki hiyo video yote uchali ndo angekuwa uchali ndo angekuwa. Kimesha mbona? Turudie tena. Kuna mtu akurudia. Kwa hiyo buzi hapo utarudia nini? Okay, kitu hiko hii ni storyline. Anasema anajibu tu ile. Eh. It is okay, story. Ni distract. Hii ni ujinga kwa sababu kuna more like kuna more nini ange hii kitu ingetoka vi more professional angetaka. Aje. Mimi mbona kuna venyadi unaweza kukua. Kwa jana video kuna pesa but kuna venyangi itoa like more professionally kitu yenye hata after history ya hii story yake na nini kisha bado unaweza sikiza hii wimbo. Unaona? Yeye amekimbia tu akatoa tu puzi nini sawa? Tu hizi nimeisha hakuna mtu atayona hii mbona. Hii ni kazi ile vlog zake. Hii ni puzi. Angetoa tu aki angetafuta tu mtu anaweza mwandikia wimbo mzuri. Ampatia story line mimi nataka wimbo ya hii. Nimekupatia 3 weeks ama 1 month niandike wimbo mzuri. Niliambia mtu aje. Niliambia mtu Otilio akiwa na Vera Sidika, Otilio vaa viatu smart sana. Otilio akiacha na Vera Sidika, Otilio rudi kwa Raba shule moja ni mwanyeshi. Mkadhani ni joke. Sio naona unaona angalia ngoja. Natafuta mwenye niliambia sijui ni nani ni mwanyeshi. Otilio kwanza. Yeye wapo ni Otilio kwani nadhani kuna Whereas guest the other present I'm going to present here to the first one. Deliver zaka na wala banga za black. Au kuna zingine si nyingi tu? Mingi, alikuwa na zingine but alikuwa na mara. Wala kuchezea kitu bwana ndani kama sibule. But I may try. Huyu si msanii. But niona ni message tu anatuma. Na anaweza kuintiria kile. Okay, lazima atume message pale tu Instagram na tungeipata ujumbe tungeupokea. Tumesema. Ah, unajua ule mwenzake pia amekushinda ametusumbua na nyimbo bila video. Sisi tutakupiga wimbo na video. Chupa. Kwanza tizen tu hii video tunaitanga chupa. Nyinyi mjiona hiyo 2 years later. Tumeona oh. Sisi tunaambia angeka ucha ni mwenye amekuwa 3 years later ndio angekuwa kwa hivi. Sasa Aka jamaa kama mweusi na jinania kwa na jeans za mtu mweusi sawa tazani. Hapana sisi hatukoni wana date kwa video. As in Uchali ameunga. Hizo six pack ndo tungejibamba to watch to rudio video. Si huyo mwingine representative ya Otile. Sasa lakini lazima tu angekaa kwa Otile akina venyata ama nyama na Otile venye ameunga. Fuckboy Otile. Ah. But hapo amekaa alafu 2 years later, amenika 2 years later, 3 years imeplay 2 seconds hata tujaona cubes poa like mimi nilikuwa nataka hizo 6 packs zote cubes walikuwa nataka kuona google cubes kwenda hata hizo 6 packs na kubamba sasa hii video nini imekubamba unajua nyinyi mmebambika kwa na madam mimi nimeona nick na nimemwona few minutes so angetuwekea video ikianza nione sasa wewe ulimjuaje si mimi na namjua juna ni fashion blogger au wewe unamjua eh sisi simjui personally but like insta unamfuata. Sijamfollow hivyo namjua juu ni fashion blogger. Oh, fashion blogger. Yeah, bloggers, ni blogger, I'm blogger. Hata nionyeshe kai. Sasa wanataka kuonyesha nini? Guys, I'm not sure if this is done, but thanks for watching. DM me at Charles Kavili. Like, subscribe and don't forget to turn on notification bell. Oya wa yo west. Johnny Patia commando.